Uli mchungaji. Karibu, karibu. Na saizi wana mchungaji. Kaa. Karibu sana. Ah, asante mchungaji wema. Wema hapa nilikuwa kidogo na mambo yangu. Rekebisha yale mambo kwenye seminar yale. Na ndo maana nikakuita. Maana pia kuna vitu natakiwa tumbeke sawa kwa ajili ya seminar ile kule. Sawa. Ni bora tumefika kwa wakati. Ah, na mimi pia mchungaji nashukuru kwanza nimekukuta. Ehe. Maana nina shida kweli kweli. Na hiyo shida bila wewe naona haitowezekana. Kwamba naomba unisaidie na shida kweli kweli mchungaji. Yaani naomba msaada wako wewe hapo. Nasikia bwana. Ndio. Yaani kama shida. Mimi hapa nilipo nina shida. Mimi nina shida tena na matatizo. Tena matatizo yenyewe yanahitaji hela. Yaani hapa mimi nilipo nina shida. Nina shida kweli, yani kama pesa. Pesa sina. Yani pesa sina. Pesa sina. Yani hapa nilipo na matatizo yanahitaji pesa. Pesa sina. Sasa mchungaji, mimi shida yangu sio kwamba ya kipesa. Yani sio kwamba nimekuja kwamba nahitaji unisaidie kipesa. Mimi mchungaji nimekuja nahitaji unisaidie kwamba uniombee, na nimekuja na sadaka yangu. Nahitaji uniombee. Ngoja kwanza. Hapo poa kwanza. Tunaenda taratibu. Tunaenda neno kwa neno. Sawa? Tunaenda neno kwa neno. Amen. Amen, amen tena. Amen. Tunaenda neno kwa neno. Ngoja. Tulia kwanza hapo. Wewe tena unaongea sana. Unaongea hivi. Yume ngoja. Mambo hayo unaongea. Simple. Amen. Sawa? Neno simple. Ngoja. Umesema kwamba umekuja na nimekuja na sadaka yangu nahitaji uniombee. Safi sana. Umekuja na sadaka yako. Safi sana, vizuri. Wewe ni mtoto mzuri, ndio maana mimi katika umini wangu wote, wewe nimekuchagua uwe karibu yangu. Sawa eh? Wewe ndio maana nimekuchagua karibu yangu. Wewe unanikumbuka mimi, sio unanikumbuka mimi, unamkumbuka Mungu. Maana sadaka tunamtolea Mungu, sawa? Ukitoa sadaka, kinipa mimi, yani umempa Mungu. Sawa eh? Leta sadaka yako nikuombee.